Hello guys, leo ni siku nyingine tena ambayo nakwenda kuwaonyesha au kuwafundisha baadhi ya mbinu kwenye hii app ya SofaScore. Kuna baadhi ya vitu inawezekana kuna watu bado hawajaelewa. Nilifundisha pia mbinu ya SofaScore, nilifundisha mbinu nyingi ambazo wengi wameweza kuzitumia pia. Mimi pia leo ninakwenda kuwaonyesha pia mbinu kwenye hii SofaScore ili upate kuelewa zaidi. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Nimetumia hii ya Monaco kwa kabisa. Hii SofaScore ukitaka mkeka wako ufanikiwe, usilete ukakasi, pia natakiwa nikupe na muda ambao wa kuweza kuingia kutazama hizi game. Kwa sababu ukiwahi kutazama huwa wanaweka ile orange color kama vivuli vya game ambazo wao wanahitaji kuzifanyia analysis kwa undani zaidi. Kwa hiyo ukiingia asubuhi unakuta vile vilivyowekwa vivuli viko kwa ndani, yani ili wachambue kwa undani zaidi wanazimaki kwanza. Wanaweka na asilimia zake za ushindi kwenye ile yellow. Itakapofika saa 7 ya mchana hadi kufikia saa 8, wao wanakuwa wameshachagua game zao ambazo zinakuwa zina possibility kubwa, ambazo ndio wanaziacha zile yellow. Naomba unisikilize kwa makini sana. Wanaziacha sasa zile yellow ili wewe upate kuzitumia. Ukiwahi sana asubuhi wanakuwa bado hawajafanyia mchakato kwa undani zaidi, kwa hiyo wanakuwa wanaweka ile kwamba ina possibility hii na hii na hii mpaka hapa. Lakini sasa mchana kama ile kuna mabadiliko, kuna exchanges, huwa wanatoa ile rangi ya orange. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa mfano, hii game ya Monaco asubuhi ilikuwa ina yellow, sawa? Lakini kwa sasa hivi wameshaiondoa, manake wao hawajapendezwa na hii kuitumia katika betting. Wao hawajapendezwa, japokuwa kweli ina asilimia kubwa katika ushindi, lakini wao hawajapendezwa nayo, wameiacha. Kwa hiyo SofaScore wana vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uweze kuvielewa na ujue unatumia kwa muda gani na inakupa matokeo gani. Sawa hii game ukija kwenye matches hapa, nataka ni kuprove tu kwamba huwa wao wanaachana na game kama wanaona haina. Tumeona imekaa hii rangi ya kaki. Umeiona rangi ya kaki. Mara nyingi ukiona rangi ya kaki alafu ina asilimia 75 au asilimia 60 kwenda juu, hiyo game ina uhakika wa kutoa over 1.5, yani goli 2 na kuendelea. Hiyo ni kwa uhakika. Lakini kwa asilimia 80 inatoa goli 3. Kwa inaomba unisikilize kwa makini sana. Inatoa goli 3. Kwa ina maana wao wameitoka kwenye kupredict ushindi wa moja kwa moja ambao possibility yake ilikuwa ni asilimia 75, ambayo tunasema ni orange au ni yellow. Wao wameshaiondoa kule, wameona hii tena sio ya kuitabiri ushindi wa moja kwa moja kwa sababu zao za kimsingi ambazo wao wameziona katika game hii. Nataka nikuambie ambazo wao wameona katika game hii. Sasa nini ambacho wewe unatakiwa kufanya hapa? Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya hapa, una opportunity ya kuweka over 1.5 na una opportunity ya kuweka over 2.5. Sasa nije kwenye explain ya hii hapa ambayo inaitwa team streaks. Sawa Hii inaitwa team streaks ya first half, kama unavyoona hapo. Kama unavyoona hiyo hapo.
kupata first half ushindi wa nyumbani na 1.80, kutoka sare na 2.62, kushinda ugenini for first half ina 7. Twende tushuke chini tuone taratibu, utaelewa. Umeambiwa Monaco no lose. Hapa ni game ngapi? 11. Yaani katika game 11, game 11 hajapoteza. Huyu mwenye nembo hii ya Monaco. Lakini huyu mwenzie ameambiwa without clean sheet. Yaani game ambazo hakupata clean sheet ni game 4. Hizi unazoziona hapa. Hizi hajapata clean sheet, manake aliruhusu goli. Hana clean sheet katika hizi game 4. Tunaangalia Monaco hapa, amesema more than 2.5 goals katika game 7. Sawa. Game 6 ametoa magoli 3. Yaani Monaco ametoa magoli 3 katika game 7, game 6. Manake game 1 tu ndo hakutoa goli 3. Hiyo ni performance ya hali ya juu sana. Endapo ukiona iko hivyo, manake inakuofa pia hata game hii ana uwezo wa kupata goli 3. Tunaona huyu Zweda more than 2.5 goals katika game 6 zote ametoa goli 3 kama unavyoona hapo. Zote ametoa goli 3. Tumwangalia Monaco kwenye boss team score. Tunaangalia kila eneo hapa ili uelewe. Katika game 5, katika game 6, game 5 ametoa boss team to score. Manake game 1 tu hajatoa GG. Tunakuja kwa huyu Zweda, hii inaitwa first to score, yani wa kwanza kuanza kufunga goli. Nani anaanza kutikisa nyavu katika hao wawili? Katika first to score, huyu Zweda katika game 5, game 4 zote amekuwa wa kwanza yeye kuscore. Hapo utakuwa unanielewa vizuri sana. Alafu tuangalie kwa Zweda first half winner. Katika game 5, game 4 zote amekuwa mshindi wa first half. Game 4 zote first half ameshinda yeye. Haijalishi hiyo mechi alipoteza au alifanyaje, lakini first half yeye ndo alishinda. Kama unavyoona hapo. Tuangalie kwa Monaco more than 4.5 cards. Leo nataka uelewe hivi vipengele vyote. Ni hapa kwenye card. Katika game 6 Monaco game 5 zote ametoa kadi 5. Kadi zaidi ya 4, manake ni 5. Kadi 5 zimefika. Lakini ukimwangalia Zweda hapa amewekewa less than 4.5 cards. Huyu ameambiwa ni chini. Katika game 5 kadi zao zote zimeanzia 4 kushuka chini. Katika game 5 zote kadi zake ilikuwa under. Manake hawa wanacheza kwa discipline kubwa sana. Hawafanyi foul mara kwa mara. Manake wana process sana mipira kuliko kucheza foul. Kwa hiyo ukitazama kwa Monaco less than kona, kuanzia kona 10 kushuka chini. Katika game 7, game 6 zote kona zimeanzia 10 kushuka chini.
Kwa hiyo unapata taswira gani hapa? Taswira ambayo unakuja kuipata hapa, maanake hii game itakuwa ni game moja nzuri sana, game moja tough sana, sio rahisi kama unavyofikiria. Ni game moja tough sana. Maanake kwanza, huyu Zweda hatahitaji kuvunja rekodi yake ya ushindi wa first half. Maanake atamchallenge Monaco vilivyo, na Monaco atahitaji kuendeleza rekodi zake, iwe za magoli, iwe za kadi, iwe za kona, zote atahitaji azifanye vizuri. Kwa hiyo game hii inakwenda kuwa na ushindani mkubwa mno. Kwa hiyo wewe hapo unatakiwa kufanyaje? Ukienda kuchagua game nzima, kwa sababu ngoja nikuonyesha, umeona goli 3, game 6 zote ametoa goli 3. Ukimtazama Monaco katika game 7, game 6 zote ametoa goli 3. Maanake nini? Hii game ina magoli mengi. Maanake huyu Zweda lazima atascore. Lazima atascore. Lazima atascore. Tena anaweza akawa hata yendo wa kwanza kuscore goli first half akashinda yeye. Yaani ni very easy. Kwa hiyo inategemea na huu mchezo upoje. Lakini huyu Zweda hana kawaida ya kupata clean sheet. Sio, unanielewa vizuri? Na ndio maana game 4 zote hizi amekosa clean sheet. Zote ameruhusu goli. Ina maana mabeki wao hawana uwezo mkubwa wa kuweza kulinda kiasi kwamba kipa wao asiruhusu mpira kugusa wavu. Lakini na wao vile vile wana uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi kuwa magoli. Na ndio maana tunaona katika game 6 zote ametoa goli 3. Tunaona hapa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wafungaji wanao ila walinzi dhaifu. Hicho cha kwanza. Kwa nini Monaco details zake hapa zimefichwa katika clean sheet, katika kunini zimefichwa? Zimewekwa baadhi. Yes, zimewekwa baadhi. Hizi zilizowekwa ndio muhimu zaidi, ila wamekuwekea baadhi pia za upande wa mpinzani ili upate mwanga kwenye hii. Kwa hiyo ukiweka under 12 corners safi kwenye hii game. Ukiweka over 5 card safi. Yaani ukiweka first to score, hii shauri sana, kwa sababu uwezi jua Monaco nao wamepanga vipi, kwa sababu hizi detail pia hata wale analyzer wao wa video wameona hizi na wamezifanyia kazi ili kuweza kuzilinda hizi zisiweze kutokea. Kwa hiyo both team to score katika game 6, game 5 ametoa both team to score. Manake Monaco anafungika, anaruhusu goli. Manake walinzi wa Monaco pia hawako vizuri sana kwenye kudefend, kiasi kwamba kuhakikisha kipa wao hapati bugza na kuruhusu mpira ukatikise nyavu. Hicho ndo kitu ambacho pia Monaco wanacho. Na ndio maana nikasema inawezekana akawa wa kwanza kuscore huyu Zweda wa ugenini. Yes, inawezekana. Kwa hiyo ndio maana nikupe siri moja hapa, na ndio maana wameamua kuitoa hii game kwenye ushindi wa Monaco moja kwa moja. Wameamua kuweka ashirio at least ya hii game kupatikana magoli mengi. Hicho naona ulikuwa umenielewa vizuri sana, kwa wewe ambaye ulikuwa unahitaji kujua hizi details, maana zake na matumizi yake tunatumiaje. Sasa kitu pekee ambacho mimi nakwenda naona kwangu kitakuwa ni kizuri sana hapa, kwangu mimi nitakachoona ni kizuri zaidi hapa
kuweka goli 3. Yes, ni kuweka goli 3 kwa sababu, kwa nini goli 3? Kwa sababu ya hizi odds. Nataka nikupe faida nyingine hapa. Unapoona katikati kuna odi 5, katikati kuna odi 5. Sawa Ugenini iwe imeanzia 6, imeanzia 7, imeanzia mpaka 10, vyovyote. Hii inakwenda kutengeneza magoli. Kwa hiyo kupatikana goli 3 kwenye hii game ni kawaida kwa sababu odd ya katikati ni odi 5. Kwenye draw kukiwa kuna odi kuanzia 5 kwenda juu, hiyo game kupatikana goli 3 inapatikana bila wasiwasi wowote ule. Lakini kwenye safe zaidi ndo tunakwenda kuitumia over 1.5. Si unanielewa vizuri? Na voltage ya who will score first, no, kama inavyoonyeshwa hapa asilimia 87. Yes, lazima iwe asilimia 87 kwa sababu kwa details zilizowekwa kwenye hii mechi, ni ngumu kupredict nani ataanza kuscore kwa sababu hawa wote wana uwezo wa kuanza kuscore first. Hasa katika mgongano ule wa kutaka mimi ndo niwe wa kwanza kumaliza shughuli hii mapema, inatokea first half ikatoka sare. Yani hiyo no doubt inawezekana. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri zaidi. Both team to score kama hivyo ilivyokuwa, voltage zao walizozivote zimekuwa ni asilimia 66. Yes, both team to score ipo. Kwa hiyo both team to score lazima itapatikana kwenye hii game. Kama nilivyokuambia kwamba huyu Zweda ana uwezo wa kuweza kuscore. Nani atashinda? Asilimia 79 ni asilimia kubwa sana na inaweza ikafanya kazi vizuri. Anaweza kashinda vizuri, lakini ushindi wake kidogo utakuwa wa ukakasi. Si unanielewa? Ushindi wake utakuwa ni mgumu, sio wa urahisi, ni mgumu. Lakini quality players ndio watakayeamua hii game. Quality players watakayeamua hii game. Hapo umenielewa vizuri sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa hayo maandishi meusi ili uweze kutani on notification bell, uwe wa kwanza kuweza kupokea notification. Kama nikituma video yote, basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata.